Mambo vipi mwana SNS, mimi naitwa Sadi TZ, hii hapa ni big time. Nenda pale Instagram kanicheck kwa jina la Sadi TZ_official, kenda TikTok ni Sadi_TZ. Lakini pia mwana SNS, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Simulizi na Sauti. Itakuwa vizuri kama subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Siku ya jana imepigwa mechi kali kabisa, finali ya Kombe la Muungano, ambapo Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Goli lilopatikana kwenye dakika za nyongeza zile 30 baada ya dakika 90. Game ilikuwa ni kali sana. Mwisho wa siku Simba Sport Club wanapata bao la penalty kupitia Selemani Mwalimu, wanafunga bao. Mwisho wa siku mambo yanakuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi siko huko, nipo kwenye upande wa burudani. Tunafahamu kwamba Ali Kiba kwa siku ya jana aliperform kwenye finali za Muungano pale Amani Zanzibar, alipiga show yake. D'Voice ni moja kati ya wasanii ambao walitakiwa kutumbuiza kwenye finali hiyo. Mwisho wa siku D'Voice hakutumbuiza, D'Voice hakuperform. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Vipi D'Voice angeperform vipi? Mpira umeisha, watu wako busy na kombe na nini. So D'Voice ameamua kutoa taarifa yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii ni mara baada ya kwamba kama Ali Kiba ameperform, nani angemsubiri D'Voice? D'Voice angeanza alafu labda ndo Ali Kiba afuate na vitu kama hivyo. So D'Voice ameamua kuja na taarifa yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza D'Voice anasema kuhusu jana kuto kuperform, ilikuwa ni changamoto ya kutokuafikiana kati ya Mapinduzi na WCB, ila sio kwa sababu sijui nani aliimba nini, sijui mechi imeshaisha, hata watu wangeambiwa waende nyumbani nikawaimbie kila mmoja kwake, ningeua. Anaibisha, waiteni tena wasanii wenu alafu tupewe dakika 5. Anasema kuhusu jana kuto kuperform, ilikuwa ni changamoto ya kutoafikiana kati ya Mapinduzi na WCB, ila sio kwa sababu sijui nani aliimba nini, sijui mechi imeishaisha, hata watu wangeambiwa waende nyumbani nikawaimbie kila mmoja kwake, ningeua. Anaibisha, waiteni tena wasanii wenu alafu tupewe dakika 5. Huyu ni D'Voice, anaamua kuonyesha kwamba yeye hakuwa na shida ya kuperform hata kama mechi imeisha, watu sijui labda wanaondoka au wako busy na nini, yeye angeimba, angefanya vizuri, na wala sio kwa sababu msanii fulani alitumbuiza. Sasa hapa nenda moja kwa moja kwa Ali Kiba, King Kiba. Sio kwa sababu Kiba ametumbuiza ndio yeye ameshindwa kufanya performance yake, hapana. Ni WCB Wasafi pamoja na Mapinduzi hawakuwa wameafikiana, hawakufikia kwenye lengo ambalo lilitakiwa ili msanii kutoka WCB aweze kuperform ama kutumbuiza. By the way, D'Voice tumeshamuona kwenye performance za show tofauti za viwanjani. Tumemwona kwenye shughuli ya Yanga, tunajua namna ambavyo anafanya. Ni moja kati ya wasanii wazuri ambao pia wanaweza kucheza na crowd. Lakini ukiacha hivyo, Ali Kiba tunajua bara lake, ameshafanya performance za viwanjani nyingi, ameshaimba live viwanjani, ameshapiga hizi za kuzunguka. Ni msanii mzuri. Na kwa siku ya jana nimeona watu wanaizungumzia show ya Ali Kiba ya siku ya jana. Show ya Ali Kiba siku ya jana, cha kwanza, show ambazo unakuta kuna mechi kama vile finali alafu msanii anakuja kutumbuiza pale half time, mara nyingi usitegemee sijui show ya namna gani kwa mazingira ya kwetu nyumbani. Umeona bana? Kwa hiyo kile ambacho amekifanya, mimi kwangu nilikuwa nategemea kuna kitu kitafanyika kama kile, hakitachukua muda mrefu. Aliimba nyimbo chache, amekuja na farasi, amezunguka naye. Yani kwa sababu show kama hizo pia zinalingana pia na gharama ambayo unawezeshwa na hao wahusika. Kwa mfano, labda mnakaa mezani kwamba mimi nataka labda nipige show ya namna 1 2 3, nyinyi mtaweza kufikia hiyo level? Hapana. Sasa ndo msanii mwingine huwa anaamua kuingia kwenye fedha zake mfukoni ili mradi kuendelea kutunza brand yake na nini. Lakini kuna mtu mwingine anaangalia labda mashindano haya hadhi yake, level yake, mimi nitoe pesa yangu labda mfukoni niweke. Sijasema Mapinduzi ni yana hadhi ndogo, hapana, ni mashindano makubwa. Yaani nazungumzia sasa kwa msanii anaangalia tukio hili niliwekezee kwa kiasi gani ama kwa kiwango gani. Kwa naona hichi kiasi ambacho umenipa mimi nitafanya, nitamwanzangu kupiga playback, nitazunguka uwanjani, nitasalimia mashabiki, nitaperform. Na Ali Kiba alifanya hivyo na watu walifurahi, walienjoy. Siwezi nikasema ni show ya viwango vya juu, lakini show kama hizi zinazingatia pia namna ambavyo muhusika anavyokualika ama kukuita kukupa kazi hiyo. Na kama unataka live kama ambao nilipiga labda Simba Day, nataka show fulani classic noma, mimi nahitaji kiasi hichi. Anapokuwa ameshindwa,
si mbaya, utapiga show kwa viwango ambavyo unajua fedha yao ndio imefikia hapa, kwa sababu hii ni biashara. Kwa kila ambacho amekifanya Alikiba, mimi kwangu nimeona ni sawa, lakini sio show ya level za juu, kwa sababu tunamjua Alikiba ni yupi, na yeye anajua kabisa nipo nyumbani, mechi kama ile finali, mimi nimepiga zangu mpunga wangu namna fulani, nichukue farasi nizunguke naye kuhakikisha kwamba mimi napata na wahusika mfanyaje wamepata. Kwa wale walikuwa uwanjani pale, walienjoy, waliimba finali, so ilikuwa pia ni kitu kizuri, kitu poa, lakini sio show ya level za juu kabisa. Lakini Alikiba tunamjua ni mnyama kwenye hizi performance. So Dvoice huyu hapo ametupa taarifa yake. Najua umeichukua vizuri kabisa. Dvoice ametupa taarifa yake hiyo kwamba si kwa sababu Alikiba ametumbuiza, ni wao hawajafikiana. Kwa hapa anatuonyesha moja kwa moja yeye unyama hamuogope Alikiba wala nini. Hicho ndicho ambacho anakimaanisha. Wewe maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Tosadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtemo wa kanangu, mnasemaje? Ai ai.